au na ugali. Hapana. Imekisha tochi? Oh, yeah. Ni video tuna record. Ugali ya, ya 10. Ama kuna ya 20. Ama kuna ya 10. Ugali ya ngapi? Nyama ambao. Eh. Kujeta tse. Lakini siyo mimi na record. Ah, si we na record. Mimi na jirecord juu ni birthday yangu leo. So na jirecord. Mbona hujaniitia? Nikikula nyama. Majioni. Aina shida. Ungeniita tukule nini? Sherekea hiyo basi mimi na. Si ndio inasherekea. Nasherekea na nyama. Ya usiku. Ndio inakuwa ngatamu na vile inakuwa ngatamu. Aje? Ya usiku na vile inakuwa ngatamu. Ya usiku. Ndio. Ah, usiku tuta plan tu. Ndio kati mbali. Sawa. Hata kama ni msinga mmoja tunagawana. Eh. Nashia. Usijali. Nyama hau. Na tunachia. Eh? Kama. Nene, hoy kan ikaw ba inore? Ano ke gire ni? Kamo ya mo. Dura na di ba, dura.